Shalom mtu wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kufanyika msaada kwenye maisha yetu, namna ambavyo anautunza na kuulinda uhai wetu, vile ambavyo adui anapambana sana, lakini bado tunauona mkono wa Mungu kitutetea, tunalala, tunaamka salama, tunatoka, tunaingia salama, tunakwenda, tunarudi salama. Bwana yuko upande wetu. Na Biblia inatuambia Mungu akiwa upande wenu ni nani aliye juu yenu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ulinzi na usalama wake. Tuna appreciate anachokifanya kwenye maisha yetu. Na ni lazima tuwe na moyo wa shukrani, tuwe na moyo wa kumshukuru Mungu kwa kila anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo ni siku yetu ya tatu ya seminar, naweza nikasema seminar ama mafundisho ya muendelezo ambayo tulikuwa tunayafundisha hapa madhabahuni. Tulianza Jumatano, tukafanya Alhamisi na leo ni Ijumaa. Na nilikupa taarifa kwamba Ijumaa lazima tunaingia kwenye mfungo, na ni mfungo wa masaa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye uko tayari kushiriki kanuni zozote ambazo ziachilia madhabahuni, kanuni za Kimungu, maana kwa hizo ndo unakwenda kubarikiwa, kwa hizo kanuni ndo unakwenda kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Tulikuwa tunazungumza sana juu ya swala la baraka ambazo hazijakamilika wewe kuzipata, na namna ambavyo wewe haujakamilika na unatakiwa ujiandae vipi ili uweze kukutana na baraka zako. Na nimezungumza sana kuhusiana na wengi tumekuwa tukikwepa process, tunakwepa mchakato, tunakwepa kutengenezwa, tunakwepa kuimarishwa ili tuweze kufanana na baraka tunazoziomba. Lakini kibaya sana tunajikuta tunaomba baraka na hatuna ile ability ya ndani, hatuna ule uwezo pekee wa ndani wa kusimama na hizo baraka, wa kutembea na hizo baraka, wa kuzicontrol, wa kumanage hizo baraka ambazo tumekuwa tukiziomba. Lakini linapokuja swala la Mungu kukutengeneza na Mungu kukuimarisha, watu wengi sana wanakimbia, watu wengi wanahisi wanateseka, watu wengi wanahisi hapo Mungu amewaacha, Mungu amewatenga. Lakini Mungu anakuwa na makusudi kabisa na maisha yako. Ulichokiomba ndio kinapelekea wakati mwingine wewe kupita kwenye hali unayopita leo. Sijui kama kuna mtu kanielewa. Unapoomba Mungu akupe ujasiri na ushindi katika mambo mbalimbali, kuna vitu vinaweza vikaanza kutokea kwenye maisha yako, na hivyo vitu ndio vinakutengenezea ujasiri ambao uliuomba, vinakutengenezea uimara ambao uliuomba. Sasa unaweza kujikuta, mbona kama Mungu ananipiga, mbona kama Mungu ameniacha, mbona kama nanyanyasika, nateseka. No, ni kitu ulichokiomba ndio kinakutengeneza, kinakutengeneza ili muujizo unapokuja ukutane na moyo ambao uko tayari, ukutane na mtu ambaye ana mikono thabiti ya kupokezwa baraka. Sasa ili ni somo lingine. Naomba nikupe mstari ambao tutausimamia leo katika mfungo wetu. Unatoka kwenye kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mstari wa 14, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zungumza na moyo wako. Una nafasi ya kuzungumza na moyo wako. Uambie moyo wako. Unajua moyo ndio umekuwa na shauku ya wewe kupata. Moyo umekuwa na shauku ya wewe kupokea. Moyo umekuwa na shauku ya wewe kuanza biashara. Moyo ndio una shauku ya wewe kuingia kwenye ndoa. Moyo ndio una shauku ya wewe kufanikiwa, ya wewe kuingia kwenye kazi fulani, ya wewe kupata uzao. Moyo ndio umekuwa na shauku hiyo. Sasa zungumza na moyo wako. Una nafasi ya kuuambia moyo wako kwamba mngojee Bwana. Tumeomba, tunaendelea kuomba, mngojee Bwana. Kwa wakati sahihi, Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Wala usikate tamaa. Hauna sababu ya kukata tamaa kwa sababu tunachokiomba hakipotelei hewani. Tunachokiomba Mungu anakiandika, anakinotice mahali, na ni lazima kitatokea kwa sababu tunaomba vitu ambavyo ametuahidi madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia tunaamini ya kwamba tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mungu akutangulie katika mfungo wako wa siku ya leo na kuombea, na baadaye tutaungana katika maombi ya pamoja juu ya kuliombea hili swala, na itakuwa ni maombi mazito, maombi yenye upako, maombi ya kipekee sana, maombi yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, ni maombi ambayo yatakwenda kuwahudumia watu wengi sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya huu mwaka tumeuanza vizuri, na na uhakika kabisa tutaendelea vizuri. Yako mafundisho ambayo ameendelea kuyaachilia madhabahuni na yanatakiwa yakufikie. Ni vitu ambavyo ameendelea kunifundisha ili nikufundishe wewe. Kwa hiyo nadhani hii chain tunaoendelea nayo itaendelea kusaidia watu wengi sana. Mungu akubariki unaendelea kuachilia sadaka zako madhabahuni. Mungu akubariki sana unaendelea kufuatilia mafundisho kwa uaminifu sana. Mungu akubariki ule shiriki mfungo wa leo pia. Nazidi kukuombea madhabahuni, Mungu akutie nguvu, na tutakutana baadaye katika maombi ya kufungulia, na tutaomba kwa ujasiri mkubwa sana, tukiwa na uhakika ya kwamba Mungu anakwenda kutupa ujasiri wa kusubiri baraka zetu. Na kama kulikuwa kuna adui ambaye ndo anachelewesha, huyo adui nguvu zake zote zinaisha, tunamseta kuzimu na tunakuwa huru kabisa kupokea baraka zetu kutoka kwa Bwana. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akutunze kwa ajili ya baraka alizoandaa maishani mwako. Shalom. Nafsi.